Na nilizungumza before naona ambavyo Katompa amekuwa na huku hatari sana. Tazama hiyo left hook inatoa kwenye kushinda. Haya. Ngumi ni mchezo wa vitu vingi. Dula amekubali mara mbili na ni disadvantage kubwa sana katika point kuhesabiwa wakati mpinzani wako hajahesabiwa. Ushindi pekee wa Dula ni Katompa kupigwa na kutokuinuka. Naam, two knockdowns ndani ya round 7, lakini kwenye fight ambayo Katompa amefanikiwa kudominate kwenye sehemu kubwa ya fight, kitu pekee ambacho kitamuokoa Dula Mbabe ni kumpeleka kwenye canvas mpinzani wake. Otherwise ana kazi kubwa sana kufanya. Katompa ameona na anacheza na faida. Hapa ndio tunaona maturity ya bondia. Katompa ameona kile alichonacho na ameona kwamba kwa muda huu nini aweze kufanya ili aweze kubakia na faida ambayo ameiokota mpaka sasa hivi. Lakini pia Dula Mbabe ameshagundua nyuki waliopo katika mzinga wa Katompa. Kwa hiyo naye amekuwa na umakini kwamba naweza nikaenda nikadondoka tena kama sina umakini huo. Kwa hiyo na Ibra naona kwamba kutakuwa na raundi ambazo ni za kukimbia na kuzunguka kuliko ngumi nyingi zaidi. Ya, kwa sababu Katompa kashajua kwamba mimi tuna nijifanya kitu fulani. Kwa hiyo ni kimbe kidogo kulinda vitu vyangu. Kwa hiyo ni vizuri kwa mbondia yote ni vizuri. Lakini sasa tunachukua kwamba ni kusema kwamba Dula changamke kidogo. Ina simvisi kwa Katompa kwamba atakanipiga ngumi zangu nimalize hapa. Katompa kashakuwa kashashtuka tayari kwamba mimi napiga natembea. Akasema kwamba Dula kwamba akimpiga kitembea Dula na kwa kidogo mzito fulani, yani kwa mzito hana maamuzi haraka. Kwa hiyo Katompa sasa atulia kabla ya dakika ya kwanza hiyo. Lakini mchezo unaenda ni mzuri, mabondia wanaonyesha uwezo, na sisi wote waliofanya wanafurahi kwamba wao wanaanza mbona wanapa burudani hiyo tulio. Kwa hiyo tuzidi kuangalia, tupate pale majibu kwa sababu raundi zijaisha, raundi mbili ni nyingi sana zilizobaki. Sasa kuna raundi moja hata sekunde fulani tumba kamaliza mapambano. Kwa hiyo tuombeane dua. Na nimependa intelligensia ya Katompa, namna ambavyo kwenye kila round amegawa zile dakika tatu. Kuna muda anakwenda anapigana, kuna muda anarelax anafanya boxing akiuza pointi zake, kitu ambacho kimeonekana kumpa wakati mgumu sana Dula Mbabe, ambaye yeye ukitazama seri yake kwa raundi zote mpaka sasa hivi 8 imekuwa ni ile ile kutembea kumtafuta kumkimbiza mpinzani wake bila kuwa na tahadhari yoyote, kitu ambacho kimempa fursa na urahisi kwa Katompa kuweza kulend punches nyingi kwenye uso wa Dula Mbabe. Naona Katompa sasa hivi anatafuta nguvu nyingine kwa sababu ashakimbiza sana Nenda kama atakuwa kumiga Dula Mbabe mchezo wake hapo atapotea. Haya, kini punches sio zile ninazozitegemea au ambazo nimezoea za Dula Mbabe kwa sababu mara nyingi moja kutoka viwanja vya PTA hapa 77 jijini Dar es Salaam. Raundi hii imetupa taswira gani class? Taswira imeenda vizuri. Dula anaonyesha bado anaonyesha ujasiri wake. Kwa mimi ni Dula Mbabe, naendelea kuwa Mbabe. Kwa hiyo na Katompa na Dula Mbabe kutoka Kongo nije kushinda. Kwa hiyo mabondia wanakuwa wanatupa changamoto nzuri ambapo tunaona mashabiki za ngumi zimekuwa nzuri. Zinafanyanya hapana sio nyanya huyu ni ngumi. Umebakia moja, mambo yanakwenda. Haya. Na tuwakumbushe moja ambaye information zinakuwa nyingi kwa bondia, kitu ambacho kinaweza kumchanganya na kufanya atoke kwenye ule mpango. Katompa sasa anashambulia, kaamua kwamba sasa nakuja. Katompa anashambulia. Katompa anamweka Dula kwenye kona. Katompa anapiga ngumi. Chali chini anataka kuinuka lakini ni meka ya 3 hiyo. Na imeonekana Katompa kaona kabisa kwamba namaliza ili pambano kutokana na vile Dula alivyokuepo. Na Ibra, si Dula anamfahamu mimi. Si Dula unamfahamu wewe. Ya kweli. Lakini pia lazima umsifie Katompa kwamba ni bondia ambaye ameona na amegundua kwamba sasa kuna uoga umeingia kwa Dula, mimi nitashambulia. Anapiga nyingine. Leo shughuli mfalme wa Zalamu imemkuta kwenye kona. Naona Katompa raundi hii ya 9 ameamua kwenda kutafuta KO. Ukitazama kuanzia sekunde ya kwanza hii round amekuwa aggressive zaidi, kwa maana kwamba anaingia kwenda kujaribu kutafuta nafasi ya kuimaliza hii fight. Amekusha kuona, ameshaona kile ambacho Dula anakitoa. Ni swala ambalo unaweza ukaliona kabisa kwamba kampeleka kwenye kile anachokitaka, na Dula yeye anachotaka kufanya ni kujaribu kufanya kile ambacho Katompa anakifanya ambacho ni hatari zaidi kwake. Huu mchezo toka aje nao profesa inaonekana kuwadhuru sana mabondia wa Tanzania. Mabondia wa Tanzania, Ibra, hii style kwa nini imekuwa ikiwashtua hapa toka amekuja profesa? Naona na Katompa.
hivyo hivyo. Ah, kwa sababu ujue mazoezi ya ujue kutembea kama vile ni kipaji. Yes. Kutembea kama kipaji kwa sababu kama kwa